What's up everybody? Leo tunaenda kujifunza masuala ya lenzi. Tunaenda kujifunza lenzi zinafanyaje kazi na ukiambiwa labda 50mm inamaanisha nini? Na labda ukiambiwa labda 18mm inamaanisha nini? So tutaenda kujifunza. Sasa let's assume this is your camera. Labda kamera yetu ipo hapa, kamera yetu ipo usawa huu hapa, huu usawa ndo hii line kwamba kamera ipo hapa, hii ndo kamera ilipo. Then tuna hii huku ndo mazingira ambayo tunaona ya duniani, huku mbele ku milima, natumia rangi kabisa hii nyingine ya mbele milima, kama mwingine tunamwambia milima afu nyeusi kama kaga milima, miti majani yapo kunyuma, kuna majani, lakini pia lifestyle kwenye view yetu pia kuna majengo, labda kuna majengo kwa kuna magorofa. Haya ni magorofa, yani kitu tunachokiona kwenye compound inaweza ikawa mji nini hivyo. Sasa lenzi zinakuwa ni kama zipo za tofauti tofauti. Leo tuchole nani hapa ili duara ambalo kama ile shule tulikuwa tuna kile kitu tunakiita kipima pembe. Kwa hiyo let's say lenzi ya 50, lenzi labda ya lenzi mara nyingi zinaanzia 8mm. Say hii ni 8mm, ina wide huu hapa. Hapa ni 8mm. Muone. Labda inaofuatia tutumie lenzi chache ili uelewe rahisi. Sio lazima niweke zote. Inaofuatia labda ni 50mm. Hii hapa. Labda inaofuatia iwe 135. 135mm. Inaofuatia labda iwe labda hii ni 100 200, unaona zile lenzi 70 200. Kwa hiyo labda ndo 200, sasa umezoom mpaka 200. Unaona? Labda inaofuatia iwe let's say iwe 300. mm. Sasa hapa let's assume kuna subject wa kwanza. Huyu ndo mtu kasimama hapa. Pia kuna subject wa pili. Lakini pia kuna subject wa tatu. Unaona? Ili nikuze space. Sasa subject yetu wa tatu hapa. Sema huyu ni mtu. Kuna kitu kinaitwa depth. Depth of field ni ile distance. Kabla sijaendelea lazima niwaeleze depth of field ni sifa za aperture kwenye lens ambayo inaandikwa kwa f1.8, f1.9, 1.4, nyingine huwa f3.5. Kuhusu depth of field zipo video nitakuelezea depth of field inavyokuwa. Leo niende kwenye kuelezea hizi lenzi. Kwa hiyo huku tuna line yetu ambayo inaonyesha depth of field. Tuanze na sample subject hiyo hii hapa ambayo line yetu ya kwanza ita project yetu. Hapa hapa cha 1.8. Hii hapa subject yetu. Hapa cha 2 seme 3.85, hapa 3.5, lakini hii huku nyuma labda ni aperture ya 7 na hapa 7. Nacho maanisha sasa ashumu kwenye kamera yako tuseme huu ndo subject yetu, huu ndo client au model,
Nitumia rangi ya blue. Sasa shumu umetumia lenzi ya milimita 8. Alafu umempiga picha huyu mtu ambaye yupo hapa. Then picha yako, frame ya picha yako itakuwa hivi. Lenzi ni milimita 8. Huyu mtu manake atakuwa ndani hii frame, kumbuka imeenda huku, inaenda huku. Kwa ataonekana kwa mbali. Ataonekana ipo mbali. Yani ataonekana kwa mbali. Hapa kwenye nimemchora mkubwa. Yani ataonekana kwa mbali sana. Then hii view ya nyuma itaonekana kwa ukubwa sana. Itaonekana kwa ukubwa sana, milima, nini. Itaonekana mpaka huko yani yote. Kwa sababu gani? Lenzi umetumia wide na subject yupo mbali. Ila kama akiwa huyu kidogo atakuzika, atakuwa mkubwa kidogo. Lakini sasa tunakuja kwenye aperture. Hata kama hiyo lenzi hiyo yani lenzi ina aperture 1.8, hautopata blur kubwa. Yani kwenye kuiangalia utaona black background blur kubwa, kwa sababu depth of field imechukua nyuma ya mtu, lakini ni ndogo sana. Anaweza selewa mpaka aone na magorofa. Na ile magorofa ndio kwa anachora. Sasa hii ni frame, hii ni picha hii kwa juu, hii kwa mbele. Hii ni aerial, hii ni mchoro wa kwa juu, mchoro wa kwa mbele. Kwa hiyo subject yako ataonekana hivyo. Hiyo lenzi ya 85, lakini unatokoje kwenye akili ukishaika wide kupata blur ni ngumu. Sio kwa sababu aperture ni nani, kwa sababu ile background, ile depth of field yani bado vitu vinani vidogo sana, yani ni vidogo sana. Yani mpaka uzoom ndo utaona kumbe hii picha ina blur, ila ni kwa mbali sana. Sasa tuashumu umetumia ukabadilisha lenzi, ukatumia lenzi ya 85. Ukachukua lenzi ya 80, turuke twende kwenye 135 ili tupate tusichole michoro mingi, kikubwa muelewe. Maana yake inachomaanisha unapotoka kwenye lenzi ndogo kwenda kwenye lenzi kubwa. Labda mtu wetu sasa ataonekana karibu. Ndio. Lakini kwa sababu huyu lenzi hii hapa tumechukua ya 300. Maana yake nimechukua ndogo na kubwa ya 300. Milimita. Ataonekana karibu. Utamwona kasa vizuri macho yake nini. Kapendeza mwenyewe. Then hii green, hii background ya nyuma itaonekana tu kwa udogo. Mawingu, umeona? Itaonekana hii milima itaonekana kwa kidogo, yani kwa sababu umechukua sehemu hii tu, umechukua portion ya hizo mawingu au hizo background. Lakini pia hata haya magorofa yataonekana kwa yani gorofa, yani kipande cha gorofa, sio lote itaonekana, ambako hapo uko unaona yote sababu lenzi iko ni wide. Lakini sasa kwenye blur, kama umeka picha ya 1.8, manake vitu vyote vitakuwa vipo kwenye vipo blurred, ambapo hapa siwezi kuichora blurred, ila vitakuwa tu vina ukungu. Ataonekana tu clear subject yako ambayo ume focus. Kwa hiyo sasa hata kama ukishusha pia aperture, let's say aperture ikawa 7, kwenye hii picha still bado depth of field ya 7, umeona magorofa bado yapo ndani, yapo nje ya field, kwa atakuwa anaonekana yana blur. Kwa ndo maana nasemaga lenzi za zoom zina blur. Unakuta wale photographer beginner anadhani akiwa na lenzi ya zoom ndo inakuwa ina blur, ila blur yake ile ni ya kutokana na ule umbali. Kuna blur ya kutokana na umbali na kutokana na ile depth of field inakuwa imeiruka. Labda nitumie lugha ya kitaalamu, lakini nitumie lugha rahisi ni kwamba ule umbali unaitaga blur. Lakini ukitumia lenzi kama ya 50 mm, hata umbali mdogo, lenzi ya 50 mm, hata kama ni yale magofu yanaonekana yote, lakini tayari yatakuwa nani ndani ya blur. Kwa faida ya nyinyi mnaotizama, niwaelezee depth of field hapa inavyokuwa. Ulese hii ndo kamera yako. Alafu huyu ndo subject. Lakini huku kuna miti
hapa situmii rangi bana, jikazeni. Sasa depth of field ni line hapa. Hii distance ya kutoka hapa mpaka hapa. Sema hii ndio aperture 1.8. Kwa hiyo kicha huku nyuma vyote vitakuwa kwenye blur na vya huku vitakuwa kwenye blur. Lakini inavyozidi kuongezeka, sema hapa hii ni 2.8. au ni sema 2.8. Maana depth of field inaongezeka. Vitu kama mpaka kuna mtu alikuwa anaonekana kwenye blur zone ila sasa hivi ataonekana clean. So hii hapa ndo depth of field ilivyo kwa maelezo. Sasa usiache kutufuatilia Monix Peak Entertainment kwa ajili ya mafunzo ya photography. Lakini pia kama unahitaji darasa la physical, ofisi zetu zipo Sinza kwa Lemi. Nipigie namba 0764584697. Utakuja utajifunza masuala ya tasnia hii ya photography. Utajifunza physical, gharama zetu sio kubwa na tutakupa fursa za kupata kujiajiri. Next video tunaenda kukifanya kitu practical.